Siku moja nikaenda inchi ingine crusade. Nikifika nikaona mwanajeshi ananiambia left please. Na ameongea kifaransa na mimi sijui kifaransa. Sasa nikaona ni left ameonyesha na mimi nikafuata huko, sijui left inaitwaje kwa kifaransa. Nikiona fuata hivi naona wanajeshi wamenifuata na wamefuata wale, nikasema Ezekiel nikubebwa, nimebebwa. Na wengi wanasema umechotwa, nimechotwa. Ninaenda na roho yangu inadunda kwani nimekosea wapi? Unafika hivi unakuta hao wanajeshi wameingia kwa magari yao na ushaingizwa kwa gari, lango ishafungwa. Unaenda mahali ujui, nasema jameni, si nimekuja crusade. Kumbe hata serikali inajua injili imeletwa kwenye hilo taifa. Hata kama kuna hakuna barabara ya gari kwenu, kwa sababu yako barabara itengenezwe. Sio wakati wa matanga, ukiwa hai sema yes. Salimia Yesu kwa mikono vigelegele. Hakuna wa kufanana naye, ajabu. Nilipofika huko nikapelekwa kwa kiongozi, sijui anaitwa nani, yule ambaye meya anamta huko. Kuna governor alafu kuna meya, tukaingizwa huko kwa governor. Unaambiwa simu zote nje, mnaingia hivyo empty bila simu. Akaniambia pastor anajua Kiswahili, utaombea hii ofisi, huwa na kuwatch kwa YouTube, utaombea hii ofisi hata sisi pia tubarikiwe. Nikaona ametoa crown ya serikali ya kwao. Nikasema Yesu wewe ni mkubwa kila mahali. Yesu wewe ni mkubwa kila mahali. Yesu umenitoa makamasi ya utoto, wewe ni mkubwa. Say yes! Tukitoka huko na serikali iko mbele, bendera papa mpaka huko hotelini. Niliishi hivyo maisha ya shida, maisha ya shida. Sababu hata ukienda chooni lazima umwambie shida. Unajua mimi nimezoea kuishi hivyo. Unaamka unae, wa contractors wanafanya kazi huko, kuna wengine wanapanda maua, wewe pia umevaa overall unaenda kupanda. Sasa siku hiyo hakuna hiyo. Wengine wanaongea kifaransa uelewi, wengine wanachanganya na Kiswahili. Maisha. Nikatoka inchi hiyo nikaenda inchi nyingine, nikifika naona mingine imeandikwa your lord mayor ako mbele na bendera yake. Nikasema nikushikwa tena. Tukifika airport nakuta huko yeye pia ako huko, anasema pastor, vile umekuja mahali hapa, we tuambie kwa hii taifa letu unataka kuweka kanisa wapi, tukupe shamba. Si ubarikiwe mtu wa Mungu, ubarikiwe. Pokeeni nyota, chukua hiyo vigelegele na makofi.